sana na nguo nione nzuri. Siwachangi na Mungu haruhusu niwaache na nunuanga. Hata kama sitaenda kuivaa nitaipeana. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa upungufu na ukosefu nilimpenda Bwana na nikamtumikia Bwana. Kuna baraka katika kumtumikia Bwana. Kama wewe unamtumikianga kwa sababu dini yenu inasema mumtumikie, kama unamtumikianga kwa sababu wewe ni wa kanisa la Naro Gate ole wako. Mtumikie kwa sababu yeye ndiye alitoa uhai wake akakufa msalabani, ndiye wewe ambaye huku unapatikana upatikane. Jitoe kwa sababu alikupenda. Akiwa Mungu akatoa uhai wake akafa msalabani. Haleluya. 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 Wacha tusome mstari katika kitabu cha Psalms. Psalms 34. Kwa hivyo jichunge sana. Ukinena, nene kwa uangalifu. Hiyo kaguo unaona nimefaa, kametoka kule kunaitwa Kongo. Nakaona? Na nilifaa kingine sade kama haka. This material came from Congo. Hallelujah. Na hata ya kutoka ngambo ninafaa. Kwa sababu namtumikia Mungu ambaye ananijali. Na ananiwaza mema. Anajua moyo wangu na anauchunguza. Bwana asifiwe. Na wewe mtumikie kwa kujitoa, kwa kujiamulia, ni kwa sababu alikuleta. Na hakukuleta hivi tu, alikuleta kwa kusu. Unajua watu wanafikiria kutumika ni kusimama hapa, ninasimama kunena vile ninanena. Hiyo ndio ni kutumika. Lakini kutumikia Bwana ni kwa njia nyingi sana. Bwana asifiwe. Kumtumikia Bwana kuna njia nyingi sana. Sio zile tu wanadamu wanaona. Kuna zingine zimestrika. Na mmeshapewa ujumbe hapa. Kuna message mlipewa hapa ya mtu abaye. Alipelekwa biguni akifikiria. Yaani kulingana vile tu anahubiri na watu wanajazwa na watu wanaponywa na watu wanakobolewa. Yeye ndiye mtumishi ambaye taji yake imerebeka sana. Alipoenda kule alionyeshwa taji mbili. Akafikiria ile ambaye imeng'aa sana ndio yake. Hakuta hiyo sio yake. Hiyo iko na mwenyewe. Na akaambiwa isipokuwa ni yule mama. Hii taji ni ya yule mama. Ni wa kanisani mwake. Anakaanga huko. Haonekani. Kwa sababu huyo ile kazi anafanya yeye ndiye imefanya ukaendelea na kusima. Na kusimama hiyo ni kazi haionekani. Kumtumikia Mungu sio kusimama mahali hapa. Bwana asifiwe. Kumtumikia Mungu kuna njia nyingi zimetofautiana. Na inakubidi ufahamu. Ukikaa katika kutofahamu, utakaa kwa kanisa la Kipentekosti. Na utakaa mtu kama vile tulikuwa tunaambiwa asubuhi mwenye uchungu. Mtu ambaye haoni Mungu maishani mwake. Na utakuwa unaona ni kana kwamba tunanena Mungu ambaye haishi. Lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba Mungu yuaishi. Na Mungu hubariki wateule wa watumishi wake. Bwana asifiwe. The Book of Psalms 34. Ni mstari niliusoma hapa juzi. Ni mstari ninaupenda sana. Ni kwa sababu ni vizuri tuelewe. Tukose kukaa mahali pa upweke. Mahali pa kuachwa. Tukae mahali pa kuperekana na Bwana. Unajua saa zingine kile kinafanya hata saa zingine unashindwa ni ya kwamba watu wameokolewa. Ni ya kwamba Mungu ametoa mwanaye akafa msalabani. Na hata tukijaribu kukana hivyo ndivyo ilivyo, Yesu amekufa msalabani. Lakini unakuta ni kana kwamba watu hawaelewi Yesu ameokoa.
Hata kama utakaa kadri ya kudhihirisha Yesu ni kama hajaokoa, ni kweli ya kwamba ameokoa. Bwana asifiwe. Na ni kweli ya kwamba kuna watu ambaye humtumikia Mungu kwa moyo na kwa kujitoa. Haleluya. Na ni wabarikiwa. Amen. Verse 22 inasema, Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa na wote wa kibiri yao. Kigiresa inasema, God will rescue his servants, and he will sijazoea Kiswahili sana kusoma. Na hivyo nikisoma Kiingereza nasikianga kama lugha inaingia, kama ikile ninasema kinaingia kuliko Kiswahili. Si uniruhusu tu kusoma na Kiingereza juu ni vyema. Psalms 34 si usome. Kama ukisoma tutasikia tu. Na Kiingereza. Sio Kiswahili. Kiswahili nimesoma. Maana nataka Kiingereza. Biblia inasema kwamba 22 of the book of Psalms 34. The Lord redeemeth the soul of his servants, and none of them that trust in him shall be desolate. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote kwa mukibili yao. Amen. Wanaomkimbilia Bwana hawatahukumiwa. Ndivyo Kiswahili kinasema. Naye Kiingereza inasema, and those who trust in him, yeah? Those who trust in him shall hawatakuwa desolate. Wale wanaomtumainia Bwana hawatakuwa desolate. Desolate, wacha mimi nitumie Kiingereza ile naelewa. Na niifunue vile najua juu. Hizi lugha zimeandikwa nyingi, hata zingine zina yeyusha kile kiko. Wamtumainiao Bwana hawatakuwa fukara. Au hawatakaa mahame. Desolate ni kitu kimewachwa. Kuwa desolate ni kukaa kana kwamba umutu wamea au unakaa kama fukara. Mtu ambaye anamtumainia Bwana hakuna anayekaa kama mtu ameachwa au kama mtu ambaye ako fukara. Bwana asifiwe sana. Desolate ni mahali, yenda mahali kama hapa hivi vile walibomolewa. Panaonekana kuwa hivi hivi. Mtu ambaye humtumainia Bwana will never be that way. Ni kwa sababu kuna neema ambaye hupewa mtu wakati kuna mambo imekusonga, na hakika ni kama umefikishwa pale. Unapewa neema ya aina yake ya kumtukuza Bwana, ya kumuinua Bwana. Na unajua utakapomuinua Bwana, utakapomuinua Bwana, he will scatter your enemies. Hawa adui ambao wamekuja kufanya disorate. Wakati utamtukuza Bwana, unajua vibaya ni uwe wewe unasongeshwa na wewe unakubali kusonga. Ni wewe hali zikuje sinataka kufanya disorate na wewe ukubali kukaa disorate. Unastahili kujua kunae aliye kukomboa, kunae aliye kuokoa, na anasema ako nawe mpaka mwisho wa nyakati. Na hivyo unakataana na ile hali shetani anataka kukuingiza. Na ukikataana nayo, umtumainie huyu Mungu wa biguni, you will never be disorient.
Wakati huo nguo zangu ziliimbiwa zote na niko kwa job. Kwa hivyo maande yake ninaenda kazi. Na nguo zimeenda. Mimi sikuwa na watu wa kunipa nguo, acha nikwambie. Mimi huonanga nikipea watu manguo, lakini mimi sikuwa na mtu wa kunipa nguo. Nilikuwa na Mungu. Eh? Si unajua saka muko kwa job, nguo zimeenda, diso unabadilisha ukienda job, si unaonekana ni kama umegaga. Lakini katika hali ile sikukubalia shetani anilalishe hapo kufikiria. Eh? Niliendelea mbele. Rafiki yangu tu mmoja ndiye aliniletea nguo moja ya dada yake. Dada yake ambaye alikuwa amekufa. Hiyo tu ndiye ilinitoshea. Na nikaendelea na maisha. Na mimi ndiye huyu leo. Nguo inatoka Kongo. Hii ni kitenge kutoka Kongo. Ini kijetagi ya kutoka wapi? Sio Kenya. Hallelujah. Hallelujah. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna baraka kutumutumikia Mungu. Shida yetu ni ya kwamba tunatumikia mambo mengi. Si tuliambiwa na ndugu Kimu. Tunatumikia mambo mengi, wanaotumika unaona ni wachungu, na ukiwa mchungu utakomboa nani? Na Mungu anakutazamia uende na furaha jinsi ulivyo, upatie mwingine pale tumaini. Bwana asifiwe. Lakini wewe umefinywa na umekubali kufinywa na umekaa mahali pa kufinywa mpaka hakuna mtu anaweza kupata matumaini kwako. Haleluya. Bwana tusaidie. Tunaye Mungu anatujali. Kila hali ambayo unaipitia, kila hali ambayo inaweza kutokea maishani mwako, unastahili kufahamu ya kwamba kunaye Mungu ambaye aliyeniokoa na ako na uwezo wa kubadilisha kila hali. Bwana asifiwe. Ako na uwezo wa kubadilisha nini? Kila hali. Mungu wetu ako na uwezo wa kubadilisha nini? Kila hali. Wacha tuende katika Zaburi. Zaburi. Okay, hiyo kwanza, hiyo 34. Soma mstari wa 5. Ni vizuri kuangalia tunaangukia wapi. Baka Mungu anakosa kuonekana maishani mwetu. Verse 5. Hiyo 34, Psalms 34, verse 5. Nasema, wakamwelekea macho wakatiwa nuru. Wala nyuso zao hazikuona haya. They looked unto him and they were enlightened. And their faces were never ashamed. Hallelujah. Ni kwa sababu hali zilipoinuka, macho yako ilitazama hali. Mambo ambayo ni ya kukusononesha, mambo ambayo ni ya kukusukuma, ilipotokea badala ya kutazama Mungu, macho yako iliishia kwa but Biblia inasema ya kwamba walimwelekeza macho wakatiwa nuru na nyuso zao hazikuaibika. Kama unataka kutohaibika, Bwana asifiwe. Kama unataka kutohaibika, wakati hali zitakapoinuka maishani mwako, usikubali kufocus unto them. Focus unto your creator. Focus unto your savior. And you never be ashamed. Unajua ni kwa nini waokofu wameaibishwa? Ni kwa sababu walimjua Mungu na hawakumtumikia kama Mungu. Hawakumdhihirisha kama yupo. Hawakumgojea kama anaweza. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu naye ni mgwana. Anaperekananga na wewe vijinsi ulivyo. Ukitaka kuonyeshana yeye sio muweza, hakuna wakati ataweza kwako. Hakuna wakati ataweza. Haleluya. Lakini ukitaka aweze, muonyeshane muweza. Mukiri muweza. Muwaze muweza. Mtumainie anayeweza.
na utamuona vile anaweza. Haleluya. Mungu wetu hubariki watumishi wake. Mimi sijui wewe unatumikia nani. Haleluya. Mimi sijui wewe unamtumikia na nani, lakini yule mimi namtumikia, mimi najua hubariki watumishi wake. Kuwabariki. Unaweza kutokuwa na vitu. Unajua watu wanafikiria kubarikiwa ni vitu. Kubarikiwa, acha nikupatie kubarikiwa nikusema nini. Ni kuwa na amani maishani mwako. Kuwa na amani maishani mwako unakusaidia kuconfront issues the way you should. Amen. Kuwa na amani maishani mwako kuna kusaidia kukabiri mambo jinsi yalivyo ukiwa na mwelekeo ulio thabiti. Ni kwa sababu ukiwa na amani utaweza kuuliza Mungu jie. Lakini usipokuwa na amani hata hutakumbuka kuna Mungu ambaye anaweza kukuelekeza. Hutakumbuka kuna Mungu ambaye anaweza kukuwezesha. Hutakumbuka unafaa kuhusisha Mungu. Utajikuta ulijia kwa mambo. Nayo nawe unafarakana mara 10 ya vile ulikuwa. Haleluya. Kubarikiwa sio kuwa na watoto na mke. Na kubarikiwa sio kuwa na mali. Kubarikiwa ni kuwa na Mungu maishani mwako. Haleluya. Kubarikiwa ni kuwa na Mungu maishani mwako. Ukikumbuka ninaye Mungu. Hali haijalishi iko namna gani. Lakini utajua I got the Prince of Peace. Unamwambia take control. Si ati hali hazitatokea. Hali ziko. Hata magonjwa si yako. Magonjwa yako. Lakini unakumbuka mimi nina Mungu ambaye anasema and I will heal you from all your diseases in Psalms 103. Na nitawaponya na magonjwa yenu yo. Akisema yote unakumbuka, akisema yote amemaanisha. Kwa hivyo hakuna ile itakulemea uanze kusema hii ni ile Mungu aponyi. Amesema atatuponya na magonjwa yote hata corona. Siku na watu wameenda ICU na corona na wametoka. It is because God has all the power to save us from all diseases. Praise God. Ana uwezo. Na hivyo kama amesema, wewe kile unahitaji ni nini? Sini kujua hivyo. Sini kushika neno. Sini kulikubatia. Sini kulikiri. Bwana asifiwe sana. Hizo ndizo baraka zile ninanena. Amen. Hizo ndizo baraka zile ninanena. Unajua wokovu. Saa zingine mtu anaonekana ni kama it's as if you are risking. Unajua watu wale wanaona kama wamesonga, wanaonanga muokovu ni kama mjiga somehow. Haleluya. Ni kwa sababu mahali unatakiwa uwe unalia ukipiga duru. Umetulia tu. Wanasikia. Mahali unatakiwa uwe umetoa kasheshe mpaka watu wanatoka na kule na kule wanakuta tu umetulia tu. Unaonekana kama mji. Lakini sio ujiga. Ni kuweko mfalme wa amani. When the Prince of Peace is under control. Unangojea mwelekeo wake. Na unajua mwelekeo wake ndiye sahihi. Haleluya. Mwelekeo wake ndiye unafaa. Kuna mahali utareact kwa kujisikia na mwili wako na ukute umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Naye Mungu akasema na kwa sababu umeamua kureact, jipiganie. Katika ile hali ya kujipigania utaona. Utaona kile hujawahi yo. Ona,
Kwa inafaa tujue kubarikiwa ni kuwa na Mungu maishani mwako. Acha tusome Psalms. Najua usipatangi nafasi mara nyingi, mi mkubali nisome neno. Hallelujah. Najua watu wengine wameanza kuinama moyo. Si mnajua sipewagi nafasi mara nyingi. Sasa simruhusu tusome neno. Eh? Nimejitetea. Lakini nimesema kutumika sio kusimama hapa. Hallelujah. Hii je ikishindikana siutumie hiyo ikine umtumikie Mungu. Bora uwe kazini wewe. Bora uwe kazini kwa sababu kazi sio kuhubiri tu. Kuna mambo mengi unaweza kufanya na iwe ya manufaa na ya maana sana hata kuliko kuhubiri. So usiseme ati huyu mama anatulianga hapa na anasema ni mtumishi hata hahubiri. Si leo ninahubiri. Bwana. Psalms 84:1-4. Mimi kile nikitamani siku ya leo ijengeke moyoni mwako ni kile Yesu alisema, upende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa nini? Kwa nafsi yako yote. Ndiye uweze kumtumikia kwa moyo. Uone ukuu na unene wa Mungu. Uone baraka za Mungu. Hallelujah. How amiable are thy tabernacles, O Lord of hosts. My soul longeth, yeah, even fainted for the courts of the Lord. My heart and my flesh cries out for the living God. Ni mtu ako na tamaa na shauku ya kukaa mahali pa Bwana, ya kuwa na ushirika na Bwana. Mwandishi wa Zaburi ndiye ananena. Kwa hivyo ameonyeshana tamaa na shauku ya kuwa kwake Bwana, ya kuwa maskani mwake Bwana. Anatamaa na hata karibu kuzimia akitamani kuwa katika nyuani zake Bwana. 3. Yeah, the sparrow hath found in her house, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young, even thy altars, O Lord of hosts, my King and my God. Unaona? Anaona wale ndege ambao wametengeneza viota katika madhabahu ya Bwana. Anaona wakiwa anaona wakiwa heli. Ni mtu ambaye amepata ufunuo kuwa mahali na asubuhi tukaiba uweponi mwake. Kuwa katika uwepo wa Bwana. Kuwa uweponi mwa Bwana. Akaona uheli uliomo katika uwepo wa Bwana. Unataka kuniambia utakuanga katika uweponi mwa Bwana na kuwe kuna hali za kukutatiza na kukusumbua? Unataka kuniambia utajitoa sana kukuanga katika hekalu la Bwana na uwe Mungu amekuachilia kuna magonjwa inakubana na wewe? Hapa hakuna wakati utapata corona. Bwana asifiwe. Aliona udhamani wa ndege wanaotengeneza viota maskani mwa Bwana. Eh? Unajua ndege hakuna mahali hawezi ingia. Anaingia tu, anatoka, anaingia. Bwana asifiwe. Na wewe unatakiwa uige huo mfano amepeana hapo, ya kwamba utamani uwe na shauku ya kuwa na ushirika na huyu Bwana, kukaa katika uwepo wake Bwana. Haleluya. Na utapata kubarikiwa kule, ni mimi na nena. Ni kwa maana utafurahia huyu Mungu. Utamuita atakuitika. Utalia atasikia. Haleluya. Mstari wa 4 anasema,
Heri wakaao nyumbani mwako, wanaokuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendayo Zayuni zimo mioyoni mwake. Moyoni mwake, huyo ndiye mtu heri. Heri ni kubarikiwa. Bwana asifiwe. Au heri ni nini? Wanaosoma Kiingereza? Mtu kubarikiwa ni mtu yule ambaye anakaa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kwa sababu nyumbani mwa Bwana hakuna matata. Nyumbani kwa mbamba kuna matata. Haleluya. Nyumbani kwa baba hakuna matata. Heri na kubarikiwa ni yule ambaye hukaa nyumbani mwa baba. Bwana asifiwe. Kutoka korona ikuja, sijakuwa na tabia ya kukujanga hapa, lakini mimi nikija hapa ufurahia sana. Mimi husikianga vizuri. Haleluya. Jana nilikuja na nikaambia mtu ninatamani niende nikalale mapema ndiye saa 11 niamke nijiandae kuja hekaruni. Akaniambia saa 11 uamke ati unaenda church. Uamke saa 11 kwa sababu kuna kanisa unajiandaa kukuja. Unaona? Udhamana ule haujafunuka ndani ya huyo mtu. Au yeyote yule atakuwa kinyume na hiyo, ni yule anadhamini kazi zake zile anaamkaga saa 11 ajiandae aende, kuliko vile amedhamini kukuja kwa nyumba ya Bwana. Lakini hakuna mahali ambaye unaweza kujisikia umebarikiwa ama hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wacha nikwambie, if only you can know, sio hapa. Kuna mahali tulihamishiwa tulipoamini, na hapo tunakaanga. Ni mahali pa kukaa na Bwana, mahali pa kumfahamu huyu Bwana. He is the omnipresence God, ambaye anaperekana nawe saa na kila dakika. Kwa hivyo hautaogopa kanisa linakuona. Hautaogopa niko mahali pa siri. Hautaogopa hautajali niko wapi, lakini unajua niko ndani ya Mungu mkuu. Macho yake yananitazama. Macho yake yananikagua. Haleluya. Kwa hivyo lolote ninalolitenda, sitamcha mtu. Tamcha huyu Bwana. Haleluya. Haleluya. Nataka nirudie mstari huo wa 4. Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri mwenye nguvu zako zatoka kwako, na njia ziendazo Zayuni zimo moyoni mwake. Unaona, mtu ambaye nguvu zake za kuishi sio jitihada zile anajitahidi nazo, ni mtu anajua kile kilitendeka maishani mwake. Ako na uamuzi wa kupelekana na huyu Mungu. Ako na uamuzi wa kutenda lolote ambalo linaweza kuletea huyu Mungu sifa. Haleluya. Hafuati namna ya dunia. Hafuati mtindo wa dini yao. Anafuata mtindo wa neno la Bwana. Haleluya. Mtu ambaye nguvu zake zinatokana na huyu Mungu, na njia za kwenda Zayuni zimeeleweka kwake. Haleluya. Huyo ndiye mtu kubarikiwa. Nilisema wanabarikiwa watumishi wa Bwana. Watumishi wa Bwana hawajali wako Uganda, wako kule kwa Kinanda, wako kule Tanzania. Watumishi wa Bwana wanajua huyu Mungu anapelekana na wao mahali popo. Macho yake inawaona mahali popo.
Kwa hivyo lolote wanalolitenda hawaogopi mwanadamu, wanamuogopa huyu Mungu. Huyu ndiye Mungu ninayenena juu yake. Na hizo ndizo baraka zile ninazonena juu yake. Hizo ndio njia zile ninanena juu yake za kuelekea Zayuni. We are here just for a season. A season of 70 years. A season of 80 years. My mother died with 83. Na I believe nitaenda eda mimi. Ninaamini Mungu ataniongezea kuliko ya mama ya mama yangu. Kwa sababu si Mungu anatutendea kile unatamani. Mimi natamani ni muzidi. Kwa sababu nyanya yangu yule alimzaa mama yangu alikuwa na 102. Si ninaweza kwenda hata 120? Yes, inawezekana. Hallelujah. It is just but for a season. And in this season, unashindwa na kuperekana na Mungu. Na labda ukiokoka, ulikuwa na 50 years. Ulikuwa na 40 years. Ulikuwa na yako. Mimi sijui uliokoka na ngapi. Lakini hiyo ingine imesalia na labda utajaliwa mingi kama hiyo yangu. Huwezi kuamua kuperekana na Mungu, na huyu Mungu. Kufunuliwa njia za Zayuni. Hallelujah. Si utamani ufunuliwe njia za Zayuni. Utiwe gufu na huyu Mungu wa biguni. Na kila mahali ukienda, ujue unaperekana na yeye. Hakuna kitu kimestirika kwake. Lote linalo unalolitenda ni la kumuhaibisha au ni la kufanya atukuzwe. Bwana asifiwe. Kisha mjua vyema, utakuwa mtu kubarikiwa. Amen. In the book of Isaiah 26. Yanataka kuleta hapo. Sifikiria tunaogea tu juu ya hii nyumba. Hii nyumba si tunaingia na tunaitoka. Mahali pazuri ni uweponi wa Bwana, lakini hii tunaiwacha hapa. Tunaiwacha ha? Huko kwingine ndiye kuna ditamaini. Maisha ile unaishi, kazi zile unafanya, wale unafanya na wao, kile unanena, kile unawaza na unawazua. Mambo kama hayo inadhibitisha kuwa kama wewe umezaa funuliwa njia za Zayuni. Zayuni ni makaoni mwake Bwana. Hallelujah. Si hapo ndipo tunatamani tumalizie. Ya? Natamani tumalizie Zayuni, makaoni mwake Bwana. Hiyo makao yake ni ya milele. Ukifika hapo unaishi milele. Haya, the Bible says in the book of Isaiah 26. Isaiah 26 verse 1 to 3. In that day shall this song be sung in the land of Judah. We have a strong city. Salvation will God appoint for walls and bulwarks. Open ye the gates, that the righteous nation which keepeth the truth may enter in. Verse 3. Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusteth in you. Verse 4. Trust ye in the Lord forever, for in the Lord Jehovah is everlasting strength. Hallelujah. Ati wimbo mpya utaibwa Yuda. Hallelujah. Wimbo mpya utaibwa Yuda. Au Kiswahili imesema nini? Nchi ya Yuda. Siku ile wimbo huu utaibwa katika nchi ya Yuda. Sisi tunao mji ulio na nguvu. Ataamuru wokovu kuwa kuta na boma.
Wekeni wazi marango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamulinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu kwa kuwa anakutumaini. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Amen. Hallelujah. Kuna wimbo unafaa kuwa unauimba. Bwana asifiwe. Kuna wimbo ambaye unafaa kuwa unaui. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye umeruhusiwa kuuimba. Hallelujah. Ni kwa sababu tumepewa muji wa nguvu. We are there in. We are there in. Tuko pale ndani. Muji wa nguvu. Bwana asifiwe. Tuko ndani ya muji wa nguvu. And God has appointed salvation to be its bulwarks, to be its walls and bulwarks. Mungu amechagua wokovu uwe kuta zake za nguvu, uwe kuta zake na kuta zake za nguvu. That is where you are. And if you are not there, God intended you to be there. Ah, watu hawajui na juanga Kiingereza. Enda kwa YouTube. Enda kwa YouTube. Utakuta Reverend Perez Gie. Utakuta message nilipewa siku moja 2020 wakati wa corona. Tukiomba na nilihubiri wakati wa corona. Na Kiingereza tupu. Najua saa zingine you mistake people. You should not mistake me. I am in the strong and there is the availability of whatever we need. Amen. Hapo kuna kile wewe unatamani. Hapo kuna kile wewe unataka. Huo ujumbe Mungu alinipea nikauhubiri katika ndoto, sijui ni ndoto au ni maono, na Kiingereza tu. Kuna wakati nilipewa nafasi niliuhubiri na Kiingereza. Bwana asifiwe. Kuna muji tumeigizwa wapendwa. And in this city you should know salvation imechaguliwa, wokovu umechaguliwa uwe kuta zake. Whenever you are saying you are saved, you should be very careful. Ni kwa sababu watu hawafai wa kuone kivingine. Hawafai wa kuone kitofauti. Ni kwa sababu mahali umehamishiwa. It is in a strong city. There is all the availability. Kile unataka kiko pale. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema hatupati juu hatukuo. Whatever we don't have is what we have not prayed for. Najua uwezi kusema amina. Sema amen. Kile huna ni kile hujaitisha. Juu Mungu akona kila kitu. Mungu akona kila kitu. Amekuhamishia muji wa nguvu. Na ukijiita mwokovu, you are a very special person. Na uko mtu ambaye anafaa kuwa mtu wa tofauti. Na mahali pale pako na utere wa chochote kile unachokihitaji. That's what I know. Hivyo ndivyo ninajua mimi. Kwa sababu mimi niliokolewa nikiwa mtu wa chini sana. Na kwetu mimi sikuwa wa mwisho, lakini ilionekana ni kama mimi ninakuwa wa mwisho. Wa mwisho, but today mi sio wa mwisho. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu aliyeniokoa alinihamishia muji, na muji wa nguvu. Ninahesabu kuwa wokovu kitu cha dhamana. Na ni kwa sababu ninajua Mungu ninayemtumainia ako na uwezo wa kubadilisha hali na ako na uwezo wa kutenda iwapo. Hallelujah.
kile kinatu disqualify, it is because we don't know the principles. Principles which maintain us in the strong city. Hallelujah. There are principles. Wakati nisema nyumba, mahali pale, pamuji wa nguvu, ni wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wokovu kama unaitanishwa naye, unastahili kuhesabu kuwa kitu cha dhamana. Bwana asifiwe. Mungu ameuchagua uwe kuta na kuta za nguvu. Kwa Kikuyu, uhonokio ushaguretwo utuike jirigo. Na jirigo shia hinya. Hallelujah. Not on the walls, bulwarks ni kuta za nguvu. Bwana asifiwe sana. So, ukiwa mahali pale, unafaa kuwa mtu ako na sifa kinywani mwake. Unafaa kuwa mtu ambaye anachangamka. Unafaa kuwa mtu anafurahia. Haijarishi hali zinasoma nini. Tulisema you will never be desolate because God is always ready to deliver you from any situation. Bwana asifiwe. Atakukomboa na kila hali. Iwapo tu wokovu umekuwa wa dhamana maishani mwako. Lakini wokovu wa siku tuko wamedhararisha wokovu. Wao umeukosesha maana. Juu wameikia katika kila hali. Wamefuata namna ya dunia. Nishati ujue mahali umehamishiwa, unafaa kuwa mtu wa tofauti. Unafaa kuwa mtu wa tofauti. Watu wasome utofauti maishani mwako. Baka waseme, atuliibiwa hapa. Na kweli roho akashika. Si mtu aliyebarikiwa ni mbariki. Na wao ndio watanena waseme, umebariki. Kuna mzee, ameishi hapa, akidhihaki. Kadhihaki ya kadhihaki. Kiyo naona hawa watu wanaelekea wapi, ni kama ujiga, ni kama upubafu. Kadhihaki hapa. Lakini siku hizi, alinyamazishwa. Juu aliona sio kama vile alikuwa akifikiri. Sio kama vile alikuwa akifikiria na sio kama vile alikuwa akinena. Ni kwa sababu Mungu amekuja na amejitukuza. Lakini tungejiangalia na ile hali alikuwa anatuangalia nayo, hatungesonga. Lakini leo hii amefanywa hawezi nena kitu. Because God is faithful. Na iwapo tutatambua mahali tumehamishiwa. Iwapo tutapatambua ni mahali pa pamoja na Mungu. Amen. Biblia inasema wekeni wazi milango yake taifa lenye haki lishikaro kweli liingie. Hallelujah. Huu muji wagufu ambaye tumepewa ni wa taifa lenye ha anza kujihoji, ni muji wa taifa lenye ha, ni muji wa taifa lenye. Hiyo ndio kanuni, ati open ye the gates that the righteous nation which keep my, yeah? Simko na Biblia. Kigereza yangu ya King James inasema, open ye the gates that the righteous nation which keepeth the truth may enter in. The righteous nation which keepeth the truth. Taifa lenye haki. Bwana asifiwe. Marago inafuguliwa taifa lenye haki lifuatao kweli. Hao liwekao kweli. Bwana asifiwe. Na Yesu ndiye njia kweli na uzi
Yesu ndiye njia, kweli na uzi. Iwapo una Yesu, kweli ni shati iwe ndani yako. Bwana asifiwe. Taifa hili ni la wenye haki. Haki tumeridhishwa na kuwekwa Yesu maishani mwetu. Kweli iko nasi ni kwa sababu Yesu ni kwe. Haleluya. Kwa hivyo kama uko vile una sehemu katika ule mji. Na ule mji sio wa kukaa ukionekana kama fukara. Sio mji wa wewe kukaanga ni kama mtu amewachwa. A neglected person, a disarray person. Bwana asifiwe. Ni mji wa kutolewa from glory to the other. Ndio kwa utukufu unaendelea kwa mwingi. Natolewa kwa huo, unaingia kwa mwingi. Hallelujah. Ah, ni Mungu wa kanuni. Sasa hapa kitu kinaitwa haki. Righteousness ni kanuni ya wenye wanaoishi katika ule mu. Righteousness ni kanuni ya wale wanaoingia katika huu mji. Kweli ni ile ingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Ama ninanena ya kwangu. Yeah? That is the word of God. Amen. Amen. Na tumeona kama tulihamishiwa mahali pale. Kama tumehamishiwa mahali pa pale, wacha nikusomeka jambo lingine ambalo ni la dhamana sana. In Isaiah 43. Nataka ujipende kutoka leo. Na ujiamulie Bwana kuwa mtumishi. Utakuwa mbarikiwa. Sikae kama tu kukaa. Kama mtumishi. Aliyebarikiwa. Biblia inasema kwamba Isaiah 43 verse 1 and 2. The Bible says, "But now thus says the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name. You are mine." Hallelujah. Hallelujah. Umesikia huo mstari? Ananena na nani? Yeah? Ananena na nani? Yeah? Hapa, kuja naandika ananena na Yakobo. Yakobo alikuweko wakati ule. Sisi ndiye tuko sasa. Na sisi ndiye wake. Anasema, "You are mine. You are mine. You are God's possession. Possession, you are possessed by God." Bwana asifiwe. Wewe ni kitu cha Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Wewe ni wa Mungu. You are mine. Unajua hakuna kitu kizuri. Hakuna kitu kizuri. Unajua huyu mzee akiniambia you are mine, tomorrow ninaweza kuwa sio wake. Si inawezekana? Tuko duniani. But when God says you are mine, unastahili kufurahia na kujua sio mfalme wa nchi amesema you are mine, vile amekuwa akichukua vijana na anawafanya kuwa anawaadapt, anawashughulikia. Si wakisha kuwa wakubwa wataenda kwa shughuli zao. Yeah? Ini ukiitwa wa Mungu. Hiyo ni kiwango kingine, mpendo. Hiyo ni kiwango kingi. Unastahili kujierewa. Mimi ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Mimi ni mali ya Mungu.
Na kama kuna kutumika, nitamtumikia huyu Mungu. Kama nitanena, nitanena mausia ya Mungu. Kama nitakiri, nitakiri kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Anasema, you are mine. Hallelujah. Mungu ni mwenye haki. Disable him. Hiyo ni kanuni. Kanuni ya kuwa katika ule mji ni kuwa mwenye haki. You must be like it. As your father is, you should be. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mstari wa pili anasema, when thou passest through the waters, I will be with you. And through the rivers, they shall not overthrow you. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned. Neither shall the flame kindle upon thee. For I am the Lord thy God, the Holy One of Israel, thy Savior. I give Egypt for thy lampstand, Ethiopia for Sheba, and Sheba for thee. Bwana asifiwe sana. Tunaona ahadi za Bwana mahali pale. Umeziona ahadi za Bwana mahali pale? Utakapokuwa ukipitia moto, niko na wewe. Mifano iko kwa Biblia. Labda wewe maishani mwako hakuna moto umepata. Siku ile utaupata, usisahau una Mungu. Atakupitisha pole pole na utaepuka ukiwa mzima. Ukipitia maji mengi, utapita na yeye na utatokelea sasa upande ule mwingine. Wakati mmoja mimi nilipitia, sijui ni hiyo maji au ni ita moto au ilikuwa ni nini, mimi sijui, lakini Mungu alinitokelezea kwa ndoto au kwa maono. Nikaona mto mkubwa na niko ndani. Niliona sasa hii mto niko katikati. Sio hii, si ingine. Nikaona hii mto ikiwa wakati kumefurika. Si inakuanga kubwa na niko katikati na niko na mtoto. Na shidwa sasa, sina nitajishikiriaje niko na mtoto na niko kwa mto katikati. Nikakumbuka hili andiko. Utakapokuwa ukipitia kwenye mambo mengi, maji mengi, nitakuwa na wewe. Na utakapokuwa ukipitia kwenye moto, nitakuwa na wewe. Nikamwambia Bwana, nakushukuru kwa sababu hata kwa hii maji uko na mimi na haitanigalisha. Mimi sijui kama nilipotoka kwa hiyo ndoto niliomba au nilifanya nini. Lakini ukweli ni ya kwamba nilikiri neno katika mto. Na nikaona kuna mtu ametumwa, kaja akashika katoto na mimi nikaanza kujishikiria nikatoka. So Mungu akinena anamaanisha. Bwana asifiwe. Akinena anamaanisha. Ninakwambia ni kwa sababu nilipitia hiyo hali ilitokea. Sio Mungu anakuonyesha kile hakiko, anakuonyesha kile kiko. Lakini sasa hapo ni wewe ujitetee na jinsi unavyomjua. Mimi kwa ndoto nilijitetea na kumwambia umenena. Ya kwamba nitakapopitia kwa maji kama haya haitanigalisha. Na akaleta msaada. Baadaye nilipitia na niliona wokovu wa Bwana. Ninakwambia kwa sababu you are God. Wewe ni kitu cha Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Utakapokuwa katika hali zinazokupinga na kukuzuilia, usikumbali kudwero pale. Nena neno. Linakwambiaje? Na diposa unatakiwa uwe na wigi wa neno la Bwana. Neno linakupatia msaada gani? Ndiye ulikiri katika hali hiyo. Bwana asifiwe sana. Na utamuona Bwana. Bwana asifiwe sana. Sisi ni wa Bwana. Na kile amenena juu ya maisha yetu ni hakika. Anafuata neno lake kulidhibitisha. Ananena katika kitabu cha Psalms 138 and verse 2 ni 2. Ameinua neno lake juu ya majina yake. Kwa hivyo neno lake ukilinena, analifuata kulidhibitisha jinsi amelinena. Bwana asifiwe sana. Kini kumbuka kuna kanuni.
Haya, hizi ni ahadi za taifa lenye haki. If you fail in the principles, praise God. If you fail in the principles, you will never see God. Hautamuona Mungu. Juu Mungu hajachanganyikiwa na hakuna wakati atafika mahali achanganyikiwe. Awe hakubuki kile alinena. Anataka unene neno alilolinena. Alifuata kulidhibitisha. Bwana asifiwe. Anataka umulisebo wewe ni mwanae. Wewe ni taifa lenye haki. Abaro linafuguliwa marago die liigie dani lidwelo na huyu Mungu. Bwana asifiwe. Iwapo utakuwa mtu wa changanya changanya huku, utatafuta Mungu na hataonekana. He's a faithful God. He's a holy God. Praise God. Amen. Mungu mwaminifu. Sinifike hapo, tuendelee siku hiyo nyingine. Ndio nitapata nafasi. Umebarikiwa. Hii ni maandiko mengi sana. Tuzama ni tusome hapa tumaliza 2 hours and a half. Kuna haja. Hata tukisoma hii Biblia iishe leo. Tukisoma hii Biblia iishe leo. Kama wewe sio wa kubadilika, hautabadilika. Lakini neno moja litokara kwa kinywa la Bwana, cha Bwana, linaweza kufanya ukaishi. You are the righteous nation which should keep the truth. The righteous nation which should enter in the strong city. And in the strong city, our characteristic is praises. Praises of this God who gave his only son that we should be saved. Amen. Simamu. Mauriko nangojia niendere. Uombe mchungaji siku hiyo ingine anipe nafasi. Ya niendere. Abudu Bwana daima. Abudu Bwana daima. Abudu Bwana moyo wangu. Abudu Bwana moyo wangu daima. Mapenda Bwana daima. Penda Bwana daima. Penda Bwana moyo wangu. Penda Bwana moyo wangu daima. Usichoke, usichoke daima. Kwa moyo
na kwa kujitoa ni kwa sababu hilo ndilo kusudi na ndilo mpango wake juu ya maisha yako. Ndiye tamaa na shauku ya Mungu kwa jani mwako, ukaweze kumtumikia kama Mungu, ukaweze kufanya kadri ya kusudi na mpango wake, ni ukaweze kupata baraka ambazo utokana na kumtumikia Mungu kwa moyo. Ninakushukuru. Alidhibitisha mwokozi kwa utukufu na sifa za jina la Yesu. Thank you my father. Shukuru baba yangu na nakuinua na kutukuza mfalme wa utukufu. Thank you Jesus. We love you Lord. We honor you Jesus. Tunakushukuru baba kwa sababu wewe ni mwaminifu na ni mwema na umenena na mioyo yetu. Na katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Assignment. Walimu mzuri huacha assignment. Nda usome katika kitabu cha 2 Peter chapter 1 verse 3. Soma hapo mistari kama miwili. Halafu usome hiyo Psalms 34. Psalms 34 usome mstari wa 19. Majaribu ni mengi kwa wenye haki, lakini Bwana huwaokoa nayo hiyo. Kwa hivyo si ati tumenena umebarikiwa na kuwe hakuna majaribu. Kama anasema he will redeem, he will, unaweza kujikuta kwa hali, lakini mtumaini Bwana. He will deliver you. Anasema according to all things and his precious promises, ndiye atukomboe na tamaa siliomo katika dunia. Hizo tamaa hakuna kitu zitakuletea, zitakuondoa kwa Mungu. Lakini kwa Mungu kuna kila kitu unachokihitaji. Hiyo ni assignment. Enda usome. Bwana wabariki. Amen. Tumpe Bwana shangwe na vigelegele. Hallelujah.